ibinda ile twainezwa maka itwatumia mpesa mbingi lakini tuitumia kendo ke painga rama yu ilika Azuri twambea utumia tuitumia mpesa sia kuwa battery kana parafi. Ningwe wa moyongi tumea Azuri na ndo na kuya andu. Ethai mato na methinge siye mawe. Radio isi ya mutembo, nundu usio nime utetheka. Nya neta wa Julius Wambua. Na kuito nipa kateka ndene ya mwala constituency. Machako zi district.